Vipimo almaarufu kama maabara, tukangalie pia leo ni kitu gani ambacho tabibu wetu Dr. Alhaj Mtu, maarufu kama Dr. Mtu, anakwenda kutuelezea. Lakini kwa uchache, kama ndo kwanza umejiunga nasi katika mfululizo wake, alikuwa anaelezea sababu zinazopelekea wanaume kuwa na vibamia. Alieleza sababu ya kwanza, akaeleza sababu ya pili, na kwa mujibu wa taratibu ambazo yuko nazo Alhaji Mtu, amesema pia leo anaeleza sababu ya tatu inayopelekea watu kuwa na vibamia. Sasa nina imani kabisa liko kubwa ambalo litakwenda kusikika hapo, lakini pia niwaambie tu wale wote ambao wanasikiliza Kiss Love Zone kwa sasa kwamba unakwenda kupata elimu kutoka kwa Dr. Alhaj Mtu, miongoni mwa madaktari pia ambao wanapatikana pale Mwanza. Lakini kwa haraka haraka tu unaweza kumcheki kupitia 0712 75 77 77. Kwa wale wote ambao wenye uhitaji na huduma kutoka kwa Dr. Alhaj Mtu, namba ya simu ni 0712 75 77 77. Kwa nini watu wana maumbile madogo almaarufu kama vipamia? Alhaj Mtu hapa yuko na jambo la kuzungumza na wewe. Karibuni tena wale ambao wamejiunga sasa hivi rasmi, tunaingia katika chumba cha vipimo maarufu kama maabara, kwa ajili ya kwenda kuangalia hasa nini kinapelekea changamoto za maumbile madogo. Karibuni sana. Hii ni Kiss Love Zone, KIDA Voice, minute B plus. Ladies and gentlemen, hii ni time kwa ajili ya chumba cha vipimo. Hiki ni chumba cha vipimo, aka maabara. Msikilizaji popote pale ulipo, hujachelewa. Kama ndo kwanza unawasha redio yako, nipo na Dr. Alhaj Mtu ambaye ni mtafiti na mtaalamu mingi wa magonjwa mbalimbali. Kama ambavyo umeweza kumsikia, anasifika sana ndani na nje ya nchi kwa kutibu vibamia, yani wale wenye maumbile madogo na kwa wale wenye matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha pia leo kufika katika studio hizi kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania, lakini pia niwashukuru na nyie kuendelea kunialika katika studio zenu hizi kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwa jamii ya Kitanzania, hususan kwa vijana wetu wa kiume. Katika kipindi kilichopita tulikuwa katika somo ambalo linaelezea sababu kuu tano zinazosababisha masuala mazima ya mwanaume kuwa na maumbile madogo maarufu kama kibamia. Nikaeleza sababu ya kwanza, nikaeleza sababu ya pili, leo nitaendelea na sababu ya tatu, na mpaka pale muda ambapo utakuwa umetuishia tutajua tutafikia sababu ngapi, lakini tutajitahidi tufanye hivi mpaka utakapomaliza sababu zote kuziainisha, ili jamii ya Kitanzania hususan vijana wa kiume waweze kufahamu zile sababu ama vyanzo ambavyo vinapelekea wao kuwa na matatizo ya kibamia ama maumbile madogo. Na nikaeleza katika kipindi kilichopita kwamba maumbile madogo sio ulemavu, maumbile madogo yanatibika, ni kama maradhi mengine unavyoyaona yanatibika, na dawa tunazo nzuri ni ile dawa ya kurefusha na kunenepesha uume na kufanya uume kuwa na nguvu na imara, ambayo inaimarisha mishipa na misuli ya uume kufanya uume kuwa strong na wenye nguvu. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana tatizo la maumbile madogo ama kibamia kwa lugha ya kueleweshana, kwamba hatakiwi kukata tamaa
isipokuwa tatizo hilo ni tatizo lenye kutibika tu vizuri bila tatizo lolote. Isipokuwa kwa faida ya wasikilizaji, kwa wale ambao ndio kwa mara yao ya kwanza leo hii kufuatilia kipindi chetu hiki, ninapatikana katika jiji la Mwanza. Ofisi zangu zinapatikana Usagara pamoja na Buhongwa. Ofisi yoyote utakayofika utapata huduma hizi pasi na shida yoyote. Lakini kwa wale ambao walioko mikoani, wale walioko Dar es Salaam hapo ninaye supplier wangu, pale watakapohitaji huduma watawasiliana na mimi moja kwa moja, nitawapa utaratibu wa namna gani unapata. Lakini kwa wale ambao walioko Mbeya, Dodoma, Arusha na sehemu zingine katika nchi yetu hii ya Tanzania, huduma zinawafikia popote pale walipo. Pale mtu anapohitaji huduma anawasiliana na mimi moja kwa moja kupitia mawasiliano yangu ambayo ni 0753 92 14 40 92 14 40 au 0712 75 77 77 0712 75 77 77. Hizo ni namba zangu pale unapohitaji ushauri kuhusiana na masuala ya kiafya ama unapohitaji huduma yoyote, basi unaweza ukanipigia simu kupitia namba hizo na nikaweza kukusaidia. Lakini angalizo, namba hizo ni maalum kwa ajili ya kupigiwa tu. Tafadhali usitume message katika namba hizo kwa sababu simu zangu mimi ziko busy sana, kwa sababu ninatoa huduma ndani ya nchi yetu ya Tanzania lakini na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa simu zangu ziko busy sana muda mwingi. Kwa unapopiga unaweza ukaona simu inatumika tu au simu inaita ipokelewi, basi ujue niko busy, aidha natoa huduma kwa wagonjwa au naongea na simu nyingine. Kwa usikate tamaa, jaribu tena na tena, hatimaye na yako itapokelewa. Kwa hiyo pale unapokuwa na shida piga tu moja kwa moja na utaweza kusaidiwa kwa tatizo lako. Pia kwa faida ya hao ambao hawakuweza kutufuatilia katika vipindi vilivyopita, nilieleza kuna sababu kubwa tano zinazosababisha mwanaume kuwa na maumbile madogo, lakini kaeleza na madhara ya mtu kuwa na maumbile madogo. Miongoni mwa madhara ya mtu kuwa na maumbile madogo ni ile kupoteza heshima yake ndani ya ndoa kutoka kwa mpenzi wake, lakini ni ile kumshawishi. Unapokuwa na maumbile madogo unamshawishi mpenzi wako kisaikolojia kutafuta sehemu mbadala ya kuweza kwenda kustarehe ili akidhiwe haja ambayo kwako wewe inashindikana, kwa sababu utafiti unaonyesha watu wenye maumbile madogo wanashindwa kufikia ile sehemu ambayo mtoto wa kike anahitaji afikishwe ili na yeye aweze kuenjoy. Kwa mtoto wa kike anaposhindwa kufikishwa katika ile sehemu ambayo na yeye akifika ataenjoy, anaamua kutafuta njia mbadala. Kwa pale anapoamua kutafuta njia mbadala, ndio hiyo unasikia anachepuka, mara anatoka na fulani, anatoka na fulani. Kumbe ile yote ni kwa sababu wewe haufiki, haugusi ile sehemu ambayo inatakiwa umguse ili na yeye ajihisi kabisa sasa ndani ana mtu. Kwa sasa ile hali ya yeye kuchepuka wewe hautoweza kuikubali na kuivumilia, hatimaye ukigundua jambo hilo unaweza ukaamua aidha kujiua wewe au kumuua yeye. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaweza ukao na tatizo hili la kibamia, jitahidi sana kuliepuka tatizo hili kwa kujitibu, kwani tatizo hili sio ulemavu, ni tatizo ambalo linatibika na dawa yake ni ile ya kurefusha na kunenepesha uume na kufanya uume kuwa na nguvu na imara. Inaimarisha mishipa na misuli ya uume, kufanya uume kuwa strong na wenye nguvu. Kwa hiyo kwa wale wenye matatizo haya wafike ofisini kwangu moja kwa moja, tutawapatia huduma hizo. Kwa wale ambao watahitaji mawasiliano, basi wanitafute kupitia 0753 92 14 40 au 0712 75 77 77. Lakini kaeleza sababu nyingine ya pili ni mtu kuwa na tatizo la mshipa wa ngiri. Tatizo la mshipa wa ngiri linapelekea mtu kuwa na maumbile madogo.
kitu ambacho wanawake wengi hivi sasa hawawezi kuwavumilia watu wenye maumbile madogo. Ndio maana unaona sasa hivi kibamia kila kona mwanamke yote anayechepuka akiulizwa kwa nini wewe unachepuka kwenye ndoa yako, utamsikia anasema mume wangu mimi bana ana kibamia, kweli mume wangu ananitosheleza kwenye kila kitu, lakini kwenye jambo hili la ndoa anashindwa kukidhi kufika sehemu ambao mimi nitakiwa nifike anifikishe. Mwanaume anapokuwa na mshipa ngili, basi tatizo lile huwa linamfanya mwanaume kunywea kwa maumbile yake na kurudi ndani na kuwa madogo. Kwa hiyo ninatoa ushauri mimi kama daktari kwa wale wenye matatizo ya mshipa ngili, wajitahidi sana kabla hayajawaletea madhara kama hayo, wajitahidi sana kutumia dawa mbalimbali kwa ajili ya kutibu matatizo hayo ya mshipa ngili. Lakini kwa yule ambaye tayari kaishaathirika na matatizo hayo, basi asipate tabu ya aina yoyote, kwani kwa hakika tatizo la kibamia linatibika. Afike tu ofisini kwangu moja kwa moja, tutaweza kumpatia dawa na atarudi katika hali yake tu nzuri ya kawaida, na ataweza kuenjoy show kama kawaida na atafurahia maisha ya ndoa. Lakini nitaeleza leo sasa sababu namba 3. Sababu namba 3 inayopelekea mtu kuwa na tatizo la kibamia ni mtu kutahiriwa katika hali ya uchanga. Mtu kutahiriwa akiwa bado na umri mdogo sana. Unakuta kuna watu wanatahiriwa mtu akiwa ana siku moja, mtu anatahiriwa ana siku mbili, mwingine anatahiriwa ana siku saba. Kwa unapomtahiri mtoto akiwa bado ni mchanga sana, unamsababishia baadaye kuwa na tatizo la kibamia. Inatakiwa mtoto atahiriwe akiwa bado mdogo lakini si mchanga. Kwa nini kumtahiri akiwa bado mchanga sana ana siku kadhaa kadhaa inaweza kumpelekea tatizo la kibamia? Ndio, kwa sababu mtoto anapokuwa mdogo, yale maumbile yake tu kwanza bado ni nukta. Na kile kinachokatwa katika kutahiriwa ni lile gozi ambalo linakuwa limezidi. Kwa hiyo sasa wakati wa kukata lile gozi utakata, ila sasa wakati wa kumshona unajikuta ukikutana na daktari ambao sio mtaalamu, ambaye hayuko makini, anajikuta anashoneana na ile mishipa. Na kama nilivyoeleza kwamba maumbile ya kiume 90% ni mishipa. Kwa kisha ishonea ile mishipa, basi mishipa ile inakuwa katika ile hali ambayo si ya kawaida. Yaani sawa na mti ambao umeuvalisha ringi au mti ambao umeufunga mfano na kamba. Mti ule utakuwa, lakini kila ukifika pale ambapo ndo umefungwa au umevishwa taili, mti huo huwa hautanuki pale, kwa sababu tayari kuna kitu kimebana. Kwa hiyo kuna kitu kimebana. Ndoso sana mtu anapotahiriwa akiwa bado mchanga sana, mwenye siku moja, mbili, saba hapo, inaweza ikampelekea mtoto huyo kushonwa katika baadhi ya mishipa yake, kwa sababu inakuwa bado ni midogo midogo, kiasi ambacho ukuaji wa mashine yake unakuwa katika hali ya shida sana, ambayo inaweza ikampelekea baadaye kuwa na tatizo la uume mdogo maarufu kama kibamia. Kwa matatizo hayo yanatibika vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo kwa wale wazazi wenzangu, natumia fursa hii kuwashauri wawe makini sana pale wanapowatahiri watoto wao, basi ni vyema umwache mtoto afikishe walau hata miezi miwili na kuendelea, akiwa ameisha kuwa walau kuna chochote cha kushikwa. Lakini matatizo haya yote, ndugu zangu wasikilizaji, ni matatizo ambayo yanatibika bila shida yoyote. Matatizo haya tunayo dawa nzuri kabisa, ni dawa za asili kabisa, dawa salama kwa afya ya mtumiaji, ambayo inarefusha na kunenepesha uume na kufanya uume kuwa na nguvu na imara. Inaimarisha mishipa na misuli ya uume, kufanya uume kuwa strong na wenye nguvu. Na dawa hiyo ukitumia ni tiba ya moja kwa moja ya kudumu. Wewe kazi yako ni kupiga tu show na kufurahia maisha ya ndoa. Lakini kuna wale ambao pia wana matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Na kwa wale wenye matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka, tumesema endapo tutaendelea kupata muda huu wa kualikwa kwa ajili ya kutoa masomo haya ili jamii ifahamu nini ambacho kinawasababishia matatizo haya, tutaeleza pia tutakapopata muda kwamba ni nini ambacho kinasababisha mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Pale mtu anapohitaji huduma anawasiliana na mimi moja kwa moja kupitia mawasiliano yangu ambayo ni 0753 92
92 14 90 14 au 0712 75 77 77 0712 75 77 77. Asante sana dokta. Msikilizaji popote pale ulipo, hujachelewa kama ndo kwanza unawasha redio yako. Nipo na dokta Alhaj Mtu ambaye ni mtafiti na mtaalamu bingwa wa magonjwa mbalimbali, kama ambavyo umeweza kumsikia. Anasifika sana ndani na nje ya nchi kwa kutibu vibamia, yani wale wenye maumbile madogo na kwa wale wenye matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Dokta Mtu anapatikana ndani ya jiji la Mwanza, ila huduma zake zinafika nchi nzima. Popote ulipo ndani ya nchi hii utatumiwa dawa. Dr. Mtu anapatikana kwa namba 0712 75 77 77 au 0753 92 14 40. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, nikupe nafasi wewe msikilizaji kuweza kupiga simu au kutuma ujumbe mfupi kupitia namba zetu za studio ambazo ni 0623095201. Ndugu msikilizaji, ni wakati wako wewe kuweza kumuuliza Dr. Alhaj Mtu swali lolote linalohusiana na somo la leo na afya kwa ujumla. Naona simu zimeanza kuingia. Halo, kwenye line naongea na nani, kutoka wapi? Naongea na Mwita Chacha kutoka Dar es Salaam hapa mkoani yako. Karibu Mwita Chacha, tunakusikiliza. Kiukweli napenda kumpongeza sana daktari Alhaj Mtu hapo. Ndio. Nampongeza sana daktari kwa huduma zake, ni nzuri kwa kweli. Ametuokoa sana sisi hasa ni matatizo ya vibamia, yani maumbile madogo. Ndio. Kwa kama mimi ameniokoa kabisa kwenye ndoa yangu, nilikuwa inatetereka, mke wangu alikuwa riziki kwa kweli. Kwa hiyo nilianza kutumia tu dawa zake hapo. Kiukweli maumbile yangu yamekuwa makubwa na shule inapiga tu vizuri kwa kweli, nampongeza kwa hilo na kumshukuru kwa Mungu kwa kweli. Aweze kumpa afya njema na aweze kuendelea kutuuguza sisi wengine. Una swali lolote la kumuuliza dokta? Ningependa kumuuliza kwa kweli daktari, kwa mtu mwenye matatizo ya ngiri, je, huduma hiyo anapata, na kama anapata napataje pataje huduma yake? Okay, sawa, daktari yuko hapa na atajibu swali lako. Zidi kusikiliza redio, sawa? Sawa, nashukuru. Haya, karibu sana. Napokea simu nyingine. Halo, unaitwa nani, kutoka wapi? Unaongea na Isaac Jeffrey kutoka Dodoma. Ndio, karibu, tunakusikiliza. Asante sana. Sasa mimi nilikuwa na swali kwa daktari hapo. Ndio. Nimesikiliza leo, yani kuanzia leo ndo nimeanza kufuatilia hicho kipindi cha dokta hapo. Ndio. Sasa nilikuwa na swali kwa sisi wengine ambao tulikuwa hatujajua sababu zingine za mwanzoni, yani hatujapata, hatukubahatika kusikiliza kipindi chake wakati wa mwanzoni, kija anaanza na sababu zingine, tunapataje kujua sababu zingine? Okay, sawa, dokta nakusikiliza na endelea kusikiliza, atakupa majibu kwa hilo. Sawa. Halo, unaitwa nani, kutoka wapi? Halo, naitwa hapa Bwana David kutoka Arusha. Ndio. Kiukweli nilikuwa namshukuru sana daktari. Ndio. Kwa elimu aliyotoa, kwa kweli anatusaidia sana sisi vijana kwa elimu yake nzuri anayoitoa. Nilikuwa nampongeza kwa hilo, na pia kiukweli daktari ametusaidia sana sisi wagonjwa ambao wana matatizo ya kibamia na kuwahi kufika haraka kileleni. Nilikuwa ninampongeza kwa hilo, kwa kweli dawa zake zimekuwa ni bora na ni nzuri kabisa kwa sisi hapa. Tumetumia hizo dawa zake vizuri, sasa hivi tuko vizuri na tunapambana vizuri. Amenisaidia sana, nilikuwa na tatizo hilo, maana nilikuwa na maumbile madogo na nilikuwa nawahi kufika kileleni. Nitumia dawa zake, sasa hivi niko vizuri na salama kabisa. Kiukweli daktari aendelee kutoa elimu hiyo na aendelee kutoa huduma zake hivyo hivyo vizuri, na tunashukuru sana, tunanufaika na huduma yake. Okay, shukrani sana, tunashukuru. Sawa. Napokea simu nyingine. Halo, unaitwa nani, kutoka wapi? Naongea na Neema kutoka Dodoma. Mimi napenda sana kumshukuru dokta, maana amenisaidia sana mume wangu. Alikuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni na tatizo la kibamia. Mpaka sasa hivi yuko vizuri kwa ajili yake. Amenisaidia mume wangu
sasa hivi mashine yake imekuwa ni kubwa, nzuri. Nashukuru kwa hilo. Lakini mimi nilikuwa na swali moja kwa dokta. Nilikuwa naomba kuuliza vitu kuhusiana na wanawake ambao wana maumivu makubwa. Kuna uwezekano wa kuwa na dawa ya kuwafanya maumivu yao yao madogo yawe mazuri ya kupendeza? Ndugu msikilizaji, kama unavyosikia simu ni nyingi sana na huwezi kupokea simu zote. Kulingana na muda wetu, tupitie message mbili tatu tuone watu wanasemaje. Huyo anaitwa Mama Hawa kutoka Dar es Salaam, anasema Dokta, nashukuru sana kwa msaada wako wa elimu juu ya waume zetu, kwa maana hawana elimu ya kutosha juu ya matatizo hayo. Ndiyo maana hawaturidhishi. Mama Hawa amejitungua kweli kwa ujumbe wake. Mwingine anaitwa Mariam kutoka Mwanza. Huyo anasema kwamba Dokta, tatizo huwa ni nini haswa pale mwanamke anapokutana na siku zake zisizoisha? Mwingine hapa anaitwa Juma. Message ni nyingi kweli kweli. Anaitwa Juma anasema, Dokta, nashukuru kwa msaada wako maana mke wangu alikuwa amenikimbia. Dokta, naona watu kama hawa ndio huduma inatakiwa ifikie zaidi. Na mwingine hapa ni mdada anaitwa Mwajuma. Leo wadada ni wengi sana. Mwajuma anasema, Dokta, shukrani sana kwa msaada wako. Mume wangu nusura tuachane kwa sababu ya hilo tatizo. Ila namshukuru Mungu kwa dawa zako. Sasa hivi mambo ni mazuri. Mwingine hapa anasema, naitwa Jacqueline, nipo Ilala. Anasema, nashukuru sana dokta kwa elimu yako nzuri unayoendelea kuitoa kwa Watanzania, maana mimi na mume wangu migogoro kila siku haiishi na huu ni mwaka wa sita. Anasema, tatizo kubwa haniridhishi, maana anawahi kufika kileleni kwa haraka na ana maumbile madogo. Anasema, leo nashukuru nipo naye na hapa tunakusikiliza kwa pamoja, na ameahidi kukufuatilia kwa matibabu na ushauri zaidi, maana umekuwa mkombozi wa ndoa yetu kwa elimu unayoitoa. Kweli jumbe ndefu kweli kweli. Dokta, simu ni nyingi na message ni nyingi kama wewe mwenyewe ambavyo unaona, lakini muda wetu si rafiki sana. Dokta, kwa sekunde chache tulizonazo, una chochote cha kuambia Watanzania? Asante. Cha kuambia Watanzania ni kwamba thamani ya uhai ni afya. Tuzitunze afya zetu kwa thamani ya uhai wetu. Na kingine ni kuendelea tu kuwasisitiza kwamba waendelee kufuatilia masomo haya kwa ajili ya kuelimika zaidi na zaidi juu ya masuala haya ya kiafya. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Dr. Mtu au Alhaji Mtu. Ndugu msikilizaji, kipindi chetu kwa leo kimeishia hapa. Tukutane tena siku nyingine, muda na wakati kama wa leo.